Hatuwezi kuwa tunalala njaa wengine wakipora pesa ya serikali. Mimi nataka Rais Uhuru Kenyatta ajue tukiwa viongozi tumetoa amri siku ya leo. Na Munya asikie vizuri sana. Tumetoa amri by end and close of business on Monday. Lazima unga ishuke bei ya 100. Na lazima hiyo unga ikue hapa hapa kwa proti zetu tununue kwa kioski. Kwa hivyo wewe Munya, hiyo unga ulitagaza juzi ya badia haikufika hapa. Na nimetoa amri nikiwa nyumbani, by close of business on Monday, lazima unga ishuke ifike 100. Na kama hawatafanya hivyo, watajua hawajui. Na watajua sisi ni watoto wa Maumau. Kama hata tukisha, mimi kama Ndindi Nyoro, nitashukisha bei ya unga.